Bwana Yesu apewe sifa wapendwa katika Kristo. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Niseme tu kwamba nimekuambia ama nimekueleza kadri utakavyokuwa unanifuatilia, basi kuna namna nitakuwa nikikuelekeza ama nikikufundisha mambo mbalimbali. Lakini leo tujadili kwa habari ya marumbano ya kwenye ndoa, marumbano yanayohusu ndoa, marumbano yaliyo ndani ya ndoa. Sababu ni zipi? Kwa nini marumbano? Kwa nini wanandoa wanatofautiana, wanarumbana? Kwa nini? Chanzo ni nini ama vyanzo vyake ni nini? Basi siku ya leo utaweza kunifuatilia, nitaweza kukueleza sababu 3 zinazosababisha marumbano kwenye ndoa ama zinazoleta marumbano kwenye ndoa. Sababu ya kwanza ambayo inaleta marumbano kwenye ndoa ni kutokuelewana. Kutokuelewana kunasababisha ama kunaleta marumbano kwenye ndoa. Aidha mke anahitaji hili na mume anahitaji hili, na kila mmoja anakuwa na uhitaji wake ama anakuwa na ushauri wake, na mwingine anakataa kupokea ushauri huo. Sasa hichi kinasababisha ama hili linasababisha marumbano. Inatakiwa kila mmoja anapoleta hoja yake kwa mwenzake, basi mwenzake awe mtulivu na msikivu kumsikiliza, ikiwezekana aweze kumshauri, na ikiwezekana aweze kumsikiliza na kufuatisha kile ambacho mwenzie anahitaji kitendeke ama kifanyike. Lakini huyu anapoleta hoja yake na huyu anapoleta hoja yake, kila mmoja anakuwa na hoja zake na kila mmoja anataka hoja yake ndio ifanywe kazi, marumbano lazima yatatokea. Na marumbano yanapotokea katika hali hiyo ya kutokuelewana, kinachofuata ni kutokuelewana. Hicho ndio kitachoenda kutokea, na kikishatokea hicho ama hali hiyo ikishatokea, basi kinachofuata kingine ni hali ya pili ya kutokuaminiana. Kwa sababu kila mmoja atakuwa na ya kwake, na kila mmoja atakuwa na fikiria ya kwake, na kila mmoja atakuwa na tenda ya kwake. Tayari kunakuwa na ile hali ya kutokuaminiana. Kutokuaminiana kunasababisha ama ni sehemu kubwa ama ni sababu kubwa ya marumbano kwa wanandoa. Kutokuaminiana, lakini kutokuaminiana kunazaliwa ama kunatokana na kutokuelewana. Watu wanapokuwa hawaelewani kwenye ndoa, basi uwe na uhakika hali ya kutokuaminiana uzaliwa ndani ya hiyo tabia. Basi sababu hizi mbili zinaleta kitu kinaitwa ama zinasababisha kitu kinaitwa marumbano kwenye ndoa. Kitu cha 3 ambacho naweza kusema kinachofuata sasa katika kutokuelewana na katika kutokuaminiana ni kuchukiana. Wanandoa hawa wawili uwe na uhakika wataanza kuchukiana. Mmoja atamchukia mwenzie na mmoja atamchukia mwenzie. Katika chuki hii ambayo inaenda kuzaliwa kwa wanandoa hawa, kinachoenda kutokea ama kuzalishwa ndani ya hiyo chuki sasa ni kitu kinaitwa divorce, yani kuachana. Uwe na uhakika hayo mambo 3 yanapoenda kuzaliwa katika hali ya kutokuelewana ama katika marumbano ya hawa wanandoa wawili, mwisho wake ni kuachana, divorce. Mtaenda kuachana, uwe na uhakika. Kwa hiyo ni bora nikushauri mpendwa ambaye unanifuatilia katika clip zangu mbalimbali, hakikisha kama uko ndani ya ndoa unaepuka marumbano kwenye ndoa, ili uweze kuwa na ndoa yenye furaha, ili uweze kuwa na ndoa yenye amani, ili uweze kuwa na ndoa yenye ustawi. Epuka kutokuelewana na mwenzako. Epuka kutokuelewana na mwenzako. Epuka kutokuelewana na mwenzio. Epuka kutokumsikiliza mwenzako. Epuka kumchukia mwenza wako. Kwa nini mchukiane ikiwa mlioana, mkiwa mnapendana, mlikutana, mkapendana? Lakini adui huyu anayeibuka katikati ya safari yenu ya ndoa ni adui wa marumbano. Na ni tu vile kwa sababu kila mmoja anataka awe juu, kila mmoja anachoongea anataka kifanywe kazi kuliko cha mwenzake. Hivyo ni wasi, kaeni wanandoa, pangeni mambo yenu kwa pamoja. Wewe mwanaume, panga mambo yako na mkeo kwa pamoja, na wewe mke, panga mambo yako na mumeo kwa pamoja. Hata kama atakuwa na tabia nyingine tofauti
na hizi za kuhitaji kukaa pamoja, ama ushauri unapompa anakataa, jaribu kutumia njia mbalimbali za kumweka mkeo pamoja, za kumweka mmeo pamoja, ili muweze kutengeneza ndoa iliyo njema. Asante kwa kunifuatilia. Endelea kunifuatilia katika mtandao wa kijamii. YouTube channel natumia Warlek Robert Setebe, Facebook natumia Nicholas Robert Setebe, TikTok natumia Warlek Setebe. Endelea kunifuatilia katika mitandao hiyo ya kijamii, na utaendelea kusikiliza ama utaendelea kupata dondoo mbalimbali zinazohusu ndoa na mahusiano, ili uweze kufanikiwa na kujenga ndoa iliyo njema. Asante.